wakati Bwana ananileta ananionyesha ujumbe huu nikaona kazi sana ya kuwafahamisha nini kifanyike. Lakini ulaishi huko hapa nisikilize kwamba anayekupa neno, neema ya Mungu tule naye ni nzuri sana, anakupa mazingira ya kulifanya lile neno litimie kwa kukupa mazingira ya kuamini. Ni yeye amekupa hayo mazingira, sio kwa sababu ulikuwa tayari, kwa sababu kuna kitu anataka kufanya. Anakupa na neema ya kurespond. Na kitu mtu anachopewa utaona sio wote wanakipata. Ndio maana sio wote huwa wanatoa sadaka au wote wanapita kuokoka. Sio wote wanapita kuimba. Ukiona watu wanaimba wamepewa kuimba. Sio wote wanahubiri. Ukiona watu wanahubiri ujue wamepewa. Mtu anachopewa si kila mtu anakuwa nacho. Kwa usishangae mwingine wakati afanye hajapewa. So the grace of God, when he demands his supply, anapohitaji akufanyie kitu, kuna kitu ana supply ndani yako. Kama ni utayari, kama ni imani, ana supply. Kama ni unyenyekevu, ana supply. Ni ukolofu, Elia alitaka ashushe moto, akaweka ukolofu ndani ya Elia, ana supply. Uliza Mungu nini anataka. Anaambia na wahitaji watu watakao nitumikia katika level hii ambayo mimi nataka. Na watu kuanzia sasa watasikia habari za Mungu anayemaliza mambo. Nasema anayemaliza mambo. Pokea imani ambayo haita nyamaza hiyo imani mpaka Mungu amemaliza mambo. Ukisoma Zaburi 109 anasema Mungu wa sifa zangu usinyamaze kimya. Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Yupo Mungu asinyamaze. Kati ya vitu vigumu mtu ufunguka ni kuwekewa kafara ambayo inapiga kelele. Hata aende wapi mpaka ile kafara damu yake imetulizwa. Ndio kichao tamachia. Ndio zezeta, ndio limbwate tamachia. Mpaka ile damu imetulia. Natani kupe habari za Yesu wa Nazareth. Ambaye si tu kwenye Biblia, mimi Biblia nimeiona ikiwa hai ndani ya maisha yangu. Kuna siku nilikuwa kwenye hali fulani, siwezi kusahau. Nilifika Bugando 2016. Wakati ule niliwaona watu fulani, wengine ni wachungaji, walipopata habari ya huduma hii. Kuna kitu kilitumwa. Nikawaaga watoto walikuwa wawili wakati. Nikamwambia nakufa. Niliona kabisa nakufa. Na mauti inapokuja unaijua. Na naongea hivyo sijisikii kuongea tena, nikawa naona napochea kwenye ulimwengu fulani. Lakini roho inaniambia haya sio maisha yako, huwezi kufa. Lakini mwili umegoma, ugonjwa uko juu. Sijawahi ugua hivyo maisha yangu yote. Nilikuwa siwezi kulala,
Siwezi kula. Siwezi hata kupumua vizuri. Nikitaka kutembea siwezi. Kila kitu ninachoweza kukifanya siwezi. Yesu naye kuhubiri huyu ananisikia. Akaja akanambia mwanangu imekwisha. Uwezi kuelewa maneno mazito haya mpaka unapitia mambo ambayo yana mwendelezo mbaya ambao umeomba hujapata. Siku ile niliomba nikaishiwa nguvu. Sikuona mwanya tena wa kuendelea kwa. Ndio maana Biblia inasema achukuliwe yeye. Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombavyo. Yuko anayeweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko mifungo ya wacha. Imagine. Kwa mgonjwa ambaye hawezi kuomba atafanyaje? Kama hajakutana Mungu anayemaliza mambo. Mungu anayesema imekwisha. Hey. Na aliposema usifikiri likata pale. Nimemsikia kabisa. Hali kaendelea. Lakini ghafla wazo likaja. Maingizo ya neno yanaingia matokeo ya neno kwenye maisha yako pale unapoanza kuamini alichokisema Yesu. Neema ikaja tu. Aliyesema hapa ni Yesu. Hata kama naumwa, amesema imekwisha. Nikasikia nimeenda toilet, nimeruji. Nimeenda kitandani nataka nilale, jeshi natoka, nikaenda kuoga. Vitu ambavyo nilikuwa sifanyi. Nasema hivi kweli imetokea, lakini nimeamini, eti nimeamini, nimeamini. Imekwisha. Ilianza wapi? Sio aliposema. Ilianza nilipoamini alichosema. Mungu anaweza kuwa amesema jambo. Litaanza lini kwenye maisha yako? Utakapoamini alichosema. Unanielewa mtakatifu? Huku ndiko kushinda. Kushinda kulimwengu. Ile imani yetu. Mtu mmoja alikuwa anateswa na wachawi. Hata aombe vipi wanakuja kuminya. Akajiuliza, Bwana, ulisema hakuna uchawi na uganga juu yetu. Bwana akamjibu, ndio nilisema. Sasa inakuwaje? Akamwambia, pale mashaka yako yatakapokwisha juu ya wachawi, ukamini ndicho kifanya. Utaona kweli hakuna uchawi wala uganga juu yako. Kwa Mungu anaweza akasema neno usilione. Ni sawa na mtu aliyetumiwa message kwenye simu ila ameifunga. Hauwezi kusema utaziona zile message. Zinaingia unapofungua. Alama zilikuwa zimeingia ila zitaingia kwako unapofungua. Kwenye mtandao zimeshaingia, kama mtu amekutumia fedha au kama mtu amekutumia picha WhatsApp, kama mtu ametuma chochote kile, iwe ni picha, iwe ni fedha, iwe ni message, vimeshaingia ila mpaka utakapoiwasha. Imani ni kama kuwasha simu. Alafu unapokea good reports. Alama Yesu alisema juzi, mtu ametuma fedha kutoka juzi, umezima simu kutoka juzi. Hutaipata. Toka juzi hiyo mpaka leo unaweza ukawa unapata shida. Hayo utakapofungua unakucha kuna fedha ya kutoa, ukafanya manunuzi. Ndivyo alivyo Mungu. Mbona nimesema ninyi miungu? Mbona nimesema ninyi miungu? Kuna mtu nilimwambia
amekuja anasema ninachokwa damu same za zile kwa kiume ilikuwa ileje. Nikamwambia umeponywa. Akasema amen. Kumbe amesema amen. Aliposikia ushuhuda mwingine ameponywa sikio likiwa moja kiziwi, ndio akasema ngoja nikaangalie toilet. Anaposema ngoja nikaangalie toilet ndio imani inaingia. Anashangaa ile hali ya maji maji ya damu hayoni. Anaenda kuangalia senda siri ameponywa. Lile neno lilianza kufanya kazi sangapi? Muda alipofungulia imani. Ndio unajiuliza, Yesu anawakuta watu vipofu kabisa, vipofu. Anawauliza, je, mnaamini? Kwa nini alikuwa anataka imani? Kwa sababu uhai wa neno huwezi kuona mpaka umeanza kuamini. Utafikiri maigizo. Kuna ulimwengu tunaishi sisi, tunaufahamu. Ulimwengu wa maajabu yasione sana. Na guess what? Tunaenda mwaka mzuri sana. Martha, Martha, ukiamini. Ukiamini. Nasikia nguvu za Mungu hapa. Yohana 11 mstari 40. Yohana 11 mstari 40. Injili ya Yohana. Kwa sababu chochote unachofanyiwa usipokiamini ni kituko. Imagine mtu anaondoa na majivu hapa mtu mzima. Alafu aamini, ni kituko. Ni kituko. Mbona utakapoamini ya kwamba kuna neema ya moto wa injili. Arama mtu anakutukana ameguswa. Arama mtu anadhiaki imempata. Maana yupo mwenye mamlaka kuliko matusi yake. Anasema na yeye kupitia huyo. Injili yangu ilibadilika nilipoanza kuamini hivyo. Nakumbuka so kule Sombetini tukapita Mbauda tukaja Arusha huko mpaka kwenye masoko yale. Nilikuwa na mwendo huo. Kitoka tu chuoni likizo natoka mtaani. Nahubiria mpaka miti kama hamna watu nahubiria. Maana Biblia ikusema hubiria tu watu. Ilisema injili kwa viumbe vyote. Kwa kama mji ukisikia hiyo injili na mchawi aliweka nani hirizi. Guess what? Na kumbuka tulifanya hivyo Singida, manyo nani Singida kunaitwaje kule? Mande wa Singida. Tulifanya kuna mchi tulikuwa na ubiri. Mtu mmoja amesimama kwenye mti ume anafanya uchawi akaanguka pale. Kwa sababu hata viumbe vinasikia. Hata viumbe vinasikia. Kuja kuangalia alikuwa anafunga vitu pale kwenye mti. Sasa mti umesikia injili kwa nini usimwangushe? Nilipoanza kuamini chochote ninachokifanya kikawa kina matokeo. Nani anakupa mashaka alafu wewe unaitwa muamini? Unaishi tofauti na jina lako. Kwa sababu ujanja wa shetani ni kucheza na mtazamo wako kwamba Mungu anabahatisha. Kwamba Mungu hili amekuahidi ila hawezi. Kwamba hili utasubiri ila hutalipata. Kuna siku nilianza kuamini, kuanza kuhubiria watu wanaangalia pornography na walevi. Nilianza kuamini kuhubiria watu wanaotafuta sana wanawake.
nikaanza kuwahubiria wawe walimu wawe watu wa mtaani wawe kwenye jimu mahali popote ndakapowakuta nikaanza kuamini ya kwamba injili ina uwezo wa kuwakamata watu walioshindikana siwezi kusahau God is so powerful Mungu ana nguvu mno siwezi kusahau akaja huyu mtu alikuwa mtu wa msomo najua wakuria ni wababe lakini ubabe uliisha akasema mimi pia ni mlevi nikamwambia usijali nenda kanywe alafu uje unaona nina fujo za imani najua Mungu atafanya nini akaenda kunywa mpaka amelewa nikamwambia leo utalewa mara ya pili anasema hivi vikilevi amen nilimkamata nilimwombea sawa sawa pombe zilisha nikamwambia leo utaokoka na kunena kwa lugha yonake utajaa alinena mpaka anaondoka akawa mpendwa na mzee wa kanisa kule nani mbauda akawa anatoa mpaka nusu ya mshahara wake kuleta mapambo ya kanisani akawa baraka sana kanisani ni mtu ambaye alikuwa anaimba kwaya anasinzia ukiwa mbele yake umekwisha kwa sababu akianza kupiga makofi anasinzia atamwangukia mtu atafanye yani alikuwa na fujo za imani sio hizi kwaya watu wanaimba wanaangalia macho yote yeye akija uje kwaya stepu zikianza na upako ukashuka anafumba macho utamkuta yuko mbele ya madhabahu ametoka kwenye kwaya alianza kutembea na Mungu kwenye viwango vya kutisha sana nikampata mwingine nikaanza kwenda hivi mwingine tulikuwa tuna urafiki lakini sasa anaimba kwaya akiona binti tu lazima mbona kuna siku amejikwa sasa kuna siku aliniuza akanambia na shindwa nakuheshimu ila natani lete binti sijui kama utaenda kwa jirani nikamwambia amna mlete natani msalimie ila nitaondoka mwendelee na shughuli zenu ila ndani msalimie kwanza nikaingia kama leo nilivyokasirika leo nilikasirika bwana nikikasirikaga ananipa kwamba umekasirika kwa ajili ya unyonge watu wako chukua neno hili akanipa neno umenielewa ninachosema katika Naftali katika Yuda katika Samaria katika kanda ya Ziwa watu waliokuwa gizani wameona nuru ya ajabu akanipa neno watu waliokuwa gizani wameona nuru ya ajabu watu waliokuwa gizani wanaona nuru ya ajabu akasema o akaenda kumwicha binti akiwa njiani akaanza kuumia roho nyingine ikamwambia ukiombewa utampenda huyo mtu akasema ngoja nikajaribu simpeleke huyo binti ngoja aniombee yeye mtumishi nimefia njiani kuna roho inasema ukiniombea kambia ah hujamwita ambia yeye ila nampenda sasa eti ukiniambia sitampenda nikamwambia niangalie aliponiangalia akaanza kutetemeka midomo nikamwambia usiogope Yesu anajua umeteseka kiasi gani katika hali ili giza la dhambi hautaliona akapiga magoti akaanza kutetemeka akaanguka chini utukufu wa Mungu kashuka aliomba pale masaa mawili mpaka kaishia kudeki chumba siku zilizofuata alikuwa analala kama mimi nilivyokuwa nalala miaka ile 2008 nilikuwa nalala nimepiga magoti ili nisilale sana kwa kitandani na nyinama hivi napiga makocha. Ilikifika nimelala saa 3, saa 5 nimeamka. Au saa 6.
mpaka asubuhi. Ilikuwa zaidi ya miezi nane nalala kwa staili. Naye kaanza kulala hivi, akawa mwombaji kijana. Akiomba unasikia nguvu za Mungu. Lakini alisikia sauti akiombewa ataja. Ipo sauti ya huruma inayogeuza maisha, inayogeuza fursa, inayogeuza historia, inayogeuza matokeo, inayogeuza tabia. Ipo sauti uisikie na ukaiamini. Matokeo yataanza kwa jina la Yesu. Nasema matokeo yataanza kwa jina la Yesu. Fumba macho. Mungu anaongea. Twende tumtangaze. Twende tumtangaze. Twende tumtangaze. Twende tumtangaze. Asema Bwana. Mahali hapa patajaa na kufurika. Asema Bwana. Mungu wa Yeria, naijulikane kama upo. Mungu wa Yeria, naijulikane kama upo. Mungu wa Elia, naijulikane kama upo. Mungu wa Elia. Naona malaika wanapaza sauti, wanasema luama, huruma za Mungu. Huruma za Mungu, huruma za Mungu, huruma za Mungu. Uluma za Mungu. Ni uluma zake hatuangami. Ni uluma zake hatuangami. Zake hatuangami. Ni huruma zake